pinje mantiere Afrika ma ugwe biro kanyakla kendo singo matiyo gi dho oswayo e kindgi. Midhiero mantiere ni pinjego pok ochogo chik mayienegi tiyo gi dhokno. En gino ma koro bad migawo mar doho kaachiel kod bura mar riwruog pinjego dwani mondo ketie tim e yor keto chik ma kamano mondo mi lek matiyo gi dho oswayo ochop e wang'e. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. En romo mokelo kanyakla jolony kaachiel kod duol mochung'ne dho Kiswahili e riwruog pinje manie Afrika ma ugwe mar twak ewi kaka ginyalo bero wach tiyo gi dho Kiswahili e pinje duto ma jokanyono. Midhiero magikoni nitiere en ni pinjego duto ne opuodho mana wachno gi dhogi, to kata kamano pok giketo chik moyiedhi manyalo miyo dhokno ti godo e od bura kata mana e doho. Nchi wanachama wanatakiwa watumie lugha ya Kiswahili katika shughuli mbalimbali za jumuiya, lakini si lugha rasmi. Lugha rasmi ina maana kwamba katika utungaji wa sheria, katika shughuli za serikali na kadhalika inaweza ikatumika mahakamani kwa sababu ni rasmi. Lakini mradi si rasmi haiwezi kutumika mahakamani kwa sababu si rasmi. Kwa hivyo jaji mkuu hawezi kutoa hukumu yake kwa Kiswahili kwa sababu si lugha rasmi. Mpaka dakika hii baraza maraisi wameshatamka kwamba Kiswahili ni lugha rasmi, lakini mpaka dakika hii hajawekwa rasmi kisheria. Kwa hiyo Kiswahili ni lugha franca, mnaweza mkaizungumzia tu, lakini kwa sababu sisi kama mahakama hatuwezi kutoa hukumu kwa Kiswahili. Pamoja kwamba marais wametamka kwamba Kiswahili ni lugha rasmi, wametamka tu, lazima waende pale ili warekebishe sheria. Sisi mpaka dakika hii hatuwezi kuandika hukumu yoyote kwa Kiswahili kwa sababu Kiswahili mpaka dakika hii sio lugha rasmi kisheria. Kwa sababu sisi kama majaji tunazungumza masuala ya sheria. Kata kamano, gikoni thoth pinje ma jokanyono osegoyo okang' e keto tim wach tiyo gi dho Kiswahili mikoni oganda mathoth orwako. Katika Jumuiya ya Afrika Mashariki niseme kwamba baadhi ya nchi wanachama wameisha tekeleza hilo, kwa sababu ilipoagizwa kwamba waweke mikakati ya kukuza Kiswahili, awali ilikuwa inakuzwa kama lugha ya mawasiliano mapana. Kwa hivyo waliweka mikakati. Kila nchi mwanachama inatakiwa iwe na baraza la kuratibu hizo shughuli, wawe na vyama vya Kiswahili, wawe na taasisi mbalimbali ambazo zinakuza Kiswahili. Kwa hivyo nikisema katika matumizi na ukuzaji na utekelezaji, kuna nchi zaidi ya 6 ambazo zimeshaweka mikakati. Wale ambao wanajikuta mahakamani nchini Kenya kwa mfano, wengi wanazungumza lugha ya Kiswahili, hawazungumzi Kiingereza, lakini hukumu inatolewa kwa lugha ya Kiingereza. Na sababu yenyewe ni kwamba ile sheria ambayo inaongoza mahakama ni sheria iliyotungwa kwa Kiingereza. Gidwani pinje duto ma jokanyono mondo mi ochuog duol moyiedhi mar Kiswahili mabiro bedo kapuodho andike duto mag dho oswayo kapok ochak ti kodgi mar gayo wach tiyo gi oswayo mopogore. Sheria moja ambayo tunataka ipitishwe na bunge, sheria ya uundaji wa baraza la Kiswahili. Tayari sheria ambayo itatupa uwezo wa kuunda baraza kuu la Kiswahili nchini Kenya tayari liko kwa mkuu wa sheria wa taifa letu la Kenya, kwa sababu lilipopitishwa katika baraza la mawaziri ilikuwa imechapishwa Kiingereza. Tayari tumemrudishia mkuu wa sheria kuiangalia tena, alafu baadaye aipeleke katika bunge la kitaifa. Kuna baadhi ya siku zilizopita tumekuwa tukiambiwa sisi kwamba ukizungumza Kiswahili shule pia utapata adhabu, utatiwa adhabu. Kwa hivyo ni vipi sisi tutaweza kukipa Kiswahili kipaumbele? Kwa hivi sasa zinatungwa na watu binafsi. Angalia kwa mfano Tanzania wanatumia akili mnemba kwa maana ya artificial intelligence. Hapa Kenya tunasema akili unde kwa artificial intelligence. Lazima tutafute mahala pa kusanifisha istilahi hizi ili tuweze kupiga hatua. Magina giwacho seche gi mabende itimo ikruok ne nyasi mar yango odiochieng' Kiswahili ma iyango tarik 7 dwe mar 7 higani. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Ann Chepnoen obedo jaloch mar siling